Sasa si nyinyi mzime hiyo mavitu yenu na muende. Kazi imekwisha. Brona naenda na kari yako bwana. Na sita kurudishia tena, usinilaumu. Sume katako nilipa pesa zenye nilikopesha milioni 10. Kari yako zitakurudishia. Acha niende na huu funguo. Ukinifuata utakuja kujua kumbe mkono wa serikali ni mrefu. Kazeka naingia kwa gari. Ati kamzeka naingia kwa gari. Jinga, wewe ni mjinga kama nyanyako. Kumbafu bro. Wachape bwana, hao ndo wafuate masharti. Sawa, nifungi haraka mimi naenda. Ndio nimemaliza bwana. Sawa, sawa. Hata hii hata nikuje kwa muda. Mimi naenda kukuona. Ah, ndio umenikuwa bwana. Wewe unataka kunipia? Basi enda sawa. Hapo tena na hiyo biashara lakini nimekufuru. Sawa. Yeah. Ai familia yangu, tumkuje tuende basi. Ah, mimi naingilia hii mlango ya huko hadi. Fanya fanya haraka bana. Rafiki yangu Uhuru Kenyatta ameweka sahihi wana polisi wanachapa watu sana. Unaelewa kuna corona. Sasa angalieni saa 11. Tangu ifike saa 3 tutakuwa hata hatujafika. Watawachapa na wacha pekeni msifanye haraka. Acha tuende. Ah, bye.